Baada ya juhudi za aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko za kutafuta idhini ya kugombea ugavana wa Mombasa kugonga mwamba, safari yake sasa imechukua mkondo mpya baada ya kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza hii leo. Uamuzi ambao umeibua hisia mseto miongoni mwa wakaazi na hata viongozi wa kaunti ya Mombasa. Baadhi ya tuliozungumza nao walikuwa na haya kusema kuhusiana na uamuzi huo pamoja na athari zake. Kambi ya Azimio haiombeshi. Kwanza hapa Mombasa ni Azimio. Asikwambie mtu. Mombasa ni Azimio, ndugu zetu wa Kikamba ni Azimio. Alohama kaenda ameenda peke yake. Sonko angeingia UDA mapema sana, angekuwa hata deputy president. Hata akamsupport Sarai, Sarai hatopata. Sonko ndiye alikuwa nafaa hapa Mombasa. Ilikuwa ni kitu najulikana. Si alikuwa kwa Azimio kuna kwake. Alikuwa yeye mwenyewe anajiweka pale tu kwa kinwengo fulani. Sonko kuunga mkono Sarai, hiyo ni kupoteza pesa zake bure. Kupoteza wakati bure. Kama ni yeye mwenyewe Sonko, tunatamani aingie asubuhi na mapema. Wafuasi wa Sonko ni wengi sana. Na wafuasi wa Sonko ni mahokas na watu walie chini. Na anaelewa kila mmoja aliye wafanyikazi wadogo wadogo. Hatuna mtetezi wetu. Tulikuwa tumejihami kabisa tumshike Sonko mkono kabisa. Lakini sasa vile wamembangua jamani, na Sonko ametuonyesha mwelekeo mpya kwa Kenya Kwanza jamani. Sisi tumeamua kukimbizana na yeye mali atatuelekeza tutaenda hapo. Hata sisi mamboda mboda tutafurahi. Mwanzo ata make sure yeye na Sarai ile poto ameregesha. Watalii watarudi Mombasa na sisi vijana tutakuwa kwa kazi. Tuko nyuma ya Sonko, tutamuunga mkono Sarai vinyo amemuunga mkono kama yeye. Sisi tuko sawa na Sonko na tunamuunga mkono kwa kikamilifu. Aidha, kwa wale waliofurahishwa na hatua hiyo, wamemtaja Mike Sonko kama kiongozi anayekubalika na wananchi na kumuomba Hassan Sarai kuboresha miundo msingi, nafasi za ajira, kuregesha shughuli muhimu za bandari na mambo mengine muhimu iwapo atapata ugavana wa kaunti hii ya Mombasa. Tulipokuwa tukiwa na poti yetu hapa, tulikuwa tunaweza kujitegemea. Ushanielewa? Lakini wakati poti iliondoka, tulibaki hatuna kazi. Vijana wengi wanahangaika, watu wanahangaika, manyumba yenyewe yanabaki bila watu. Drainage atakataka ndio shida Mombasa. Na barabara za ndani ndani ndio shida. Mimi ni mkazi wa hapa Marikiti. Tunataka turudi barabarani, tuuze mabegi, tuuze manguo zetu. Hii soko ifanywe soko ya kama ile soko ya Kongwea. Sonko anasaidia watu, Sonko anafanya kazi vizuri kulingana na hali yake vile tunamjua. Vile alifanya Nairobi, anaweza fanya vizuri hapa. Kuangalia mji wa Mombasa ukue msafi. Vijana kasi ndo hawana. Vile vile wito wa amani wakati huu na hata baada ya uchaguzi umeshinikizwa na wakazi na hata viongozi hao. Wapige kura kwa uangalifu na waheshimiane. Wewe piga kura, nenda nyumbani utulize, ngoja matokeo. Yule ambaye utakuwa umechagua kama amekosa, pengine labda next time watakuwa ni yeye. John Vincent, Runinga ya Al-Shifa.